Mama angu, leo mmekula nini? Hakuna. Hakuna kitu nimekula? Kwa nini? Ama mama hajapika? Ebu nijeo mamako. Ebu. Wea kuita. Mama Angel. Mama Angel. Oh, mama. Apoi mama kana kanga aji. Mama Angel. Kwa nini hujapika? Gasi imeisha. Eti gasi imeisha? Eh. Yaani mimi niharibu wakati yangu. Niende kisiagi nisiagi. Ninunue omena. Nilete upike sasa hujapika saa 9. Saa 9. Unangojea nini? Gasi imeisha, si uende ujaze. Niende nijaze gas. Eh. Hata kama gas imeisha unaokotokota rukuni huko nje unakuja unapika mtoto anakula. Eh? Wewe unakalisha mtoto wangu njaa wewe? Unakalisha mtoto wangu njaa? Wewe. Unakalisha Unakalisha mtoto wangu njaa? Amen. Kalisha mtoto